mihla yote narudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi kianza hakuna mwisho yake. Maona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanawafunguliwa, kesi inatupuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa, wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama machairman au MD ya parastatals ya serikali. Simeona hawa mambo mengi ambayo serikali hii imefanya, hata kuajiri watu wanaajiri kwenye ubaguzi, wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51 watu wa kabila mbili 26, zingine napata moja kama hamba Nyanza, mbili imeenda hapo kwa Jaluo, moja kule Korea. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii? Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii. Kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi. Mafuta, umetoa kodi. Unga, umetoa kodi. Mkate, toa kodi. Coca-Cola, toa kodi. Sigara, moja for the road. Hiyo pesa wanaregota hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na hakuna Mkisii. Wanatoa Solicitor General Mkisii, wanaweka mkisii mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Umetoa Mkisii, umeleta Mkisii. Hakuna Muslimu pia umeweka. Tunaelewa vizuri? Hata kupanda sasa wanaenda kutafuta Bwana Matiang. Mimi napata simu naambiwa jamaa wamevamia kwa Matiang'i. Nakimbia kufika pale, nakwenda wakili Dansa Nomari, aniambia mimi wamesikia wanakuja, wametoroka, wamekimbia. Sasa nikamwambia kama mlikuwa natafuta Bwana Matiang'i mngekuja mapema, na ngemwambia mnakuja ili awe nangoja nyinyi. Tumeelewana vizuri? Halafu juzi tena saa 12 alfajiri napata simu, wale jamaa atiwa cybercrime wataenda kwa Matiang'i asubuhi hii. Napiga Matiang'i simu, simpati. Bado vizuri, napata wakili Bwana Dansa Nomari. Kambia kimbia mara moja kwenda kwa Matiang'i, wale jajangili wanataka kwenda huko tena. Akatoka akaenda huko, akapata habari ya tio jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu, kusikia amekuja namna hii, wanatoroka, wanarudi Nairobi kwa mahakama. Kumbia kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda akamwambia jaji ya kwamba hii kesi huwezi kusikia kwa chemba, hii mpaka iende kwa open court pale, mbia hata waandishi wa habari wako huku ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa Bwana Maria akamwambia, sisi kama mawakili ya Bwana Matiang'i mpaka tuwe served na notisi, ili sisi vile vile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa March, 7th of March kwa mahakama.
Simuelewana vizuri. Wanatoka hapo jioni.